Anamwambia Ayubu kushauma sana wanaote chakuto na mali yote chakuto. Umekuwa dhaifu kiasi hiki muda mwingi, nikupe dawa. Akaambia amestaki dawa yako wala staki tiba yako, toka ndani. Wallahi mara liaka sitani mawandeni yako. Akamwendea mkewe, ambia unajua mumewe una raha na yoyote. Hebu msamehe Ayubu za vitu kumi na mia. Ayubu yoyote. Ndio mumewe. Mwambie tampa dawa. Ayubu kurudi kutafuta riziki kufika kwake. Mkewe akamwita. Kama kuja mtu hapa, kama sema katakutibu. Kwa mwaya kuna ameambia. Siku ambao Mwenyezi Mungu atanipa uzima, nitakupiga mifugo mingi. Marehema huondoka kwenda akanichukia. Ayubu kasimama pahala akamtolea salamu, thumma qala lahu kitakwambia ya Ayubu, salamu kwaja Mwenyezi Mungu anakusalimu sana, wabaala salamu anakupa dawa ya kutibu maradhi haya leo sasa hivi. Akamwambia singisa dole lako la kulia.
sugua katika ardhi, yatapasuka maji kunywa, halafu saga na dole lako la gumba la mkono, yatapasuka maji, koga maji hayo. Ayubu, Yesaya Ayubu, urukumu bilijilika, ya mina washimala, banata huruju limau, fadaha basu kumakawe, bika awe, laha, kambiwa Ayubu, tikisa mguu kama mtoto, kwani kulia ni kwako kutatoka maji ya moto. Wallahi na huku kusoto, baridi yatatoka kwako kusoto. Kiswafishe kwayo, kutapoa wewe. Kita cha nabi Ayubu, tunachokielezea wewe. Maradhi yako, Ayubu, mahalo mjamiare. Kambiwa na Ayubu, Kesa ya liti mkweli, miaka hiyo kwake Ayubu. Yeye yundani ya ziki ilo kubwa mno ajabu. Wala hakuwa suipwa molewa mola wa haku. Kasubiri chungawe kwa heshima yo na taazima. Basi wa imtisala, sija sadihi bi anuwai wariha minalbala. Wala myubuka undu insalima. Wakalba huwe walisana hu kisa cha nabi Ayubu tunachokielezea wewe maradhi ya msibu kuna anomjamia wewe kambiwa nabi oma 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 kakata Kampa maradhi chuma wetu ya kamu. Tena akamtoa yesi ungoni ngane watu. Utokuwa moyo na utiniwe kwa chuma mwema. Baada siku kupita mwili unajiote yawe. Kila umisa mamako watuto wajichete yawe. Kani wanazi doka oka peyo kakakata. Gracias.